Hello, my viewers. My name is Becky Masai, and I hope you're enjoying the video. As you continue to watch, don't forget to subscribe. Enjoy! Haya, hiyo ni kidheri tulala kwa moto.
chumvi kama tutengeneza kama kitungu mbili hivi. Vitu ni kama vitungu viwili sio? Sawa. Kiswahili sanifu eh? Vitungu viwili. Vitungu viwili. Make sure, ukiona mwanamke ana dance hivi, be very careful that woman.